So much, so good. Asanteni sana kwa hiyo. Sasa. Nimesema yale kwa kimombo. Na nimeshukuru kijana yangu Mheshimiwa Abdul Samad Sheikh Nassir. Kama mjumbe mama yuko gavana ni yenu. Lakini mimi kama kiongozi wa chama cha ODM naweza kusema ya kwamba ODM itafanya nomination ambayo itakuwa ni fair. Sawa sawa. Nyinyi wenyewe mtaamua ni nani ambaye atakuwa gavana wa hapa Mombasa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Nimesema yale. Na nimesema vile vile yale.